Hello guys, leo tuko place flani huko inaitwa Regi. Na kama kawaida tumekuta jamaa yetu hapa, nataka muuliza maswali mbili tatu. Ni aje? Fiti bro. Mimi najulikana kama Benja. Mimi ni Bryant, but pale hivyo kwa air unaweza nipata kama Colombo hapo hivyo, rada safi. Okay. Kama kuna mazuri boy bring hapo. Mazuri hapo. Na wewe unaonekana uko na furaha sana. Yeah, si lazima furahi bana. Chatisha bro. Lazima furahi uko mzima. Kabisa. Unajua kwanza leo mmefanya bana, mvua kamenyesha hata area, ingawa tujaiona. But mkikuja next time, maneno iko wagwa. Okay, sasa bro, nataka nikuulize maswali kadhaa. Haina noma bro, hata kama ni 10, bora wewe unichezee kaa wewe, sina issue. Unajua jo? Na hii inafaa ukuwe honest, like unasema ukweli. Fiti. Unasema ukweli. Niko there. So, wewe una date? Kawaida, unajua lazima mwanaume kuwe there, jo hii ni laana tuliekewa. Kudate unaweza kuwa there bado. But sijui unamaanisha date gani? Date like kuwa na girlfriend ama bibi ama kitu kama hiyo. Sana sana na kudate unajua ni ma girlfriend nini. Bado wenyewe naweza pata tu. Ama umeoa. Jezi sema nimeoa but kuna ule jo. Okay, sawa, haina shida. Unajua kusoma katiba kwanza? Katiba kidogo. Enye katiba iko ya kusoma, hii ya sheria ya kawaida. Na hii kazi ya ingine. Na kuna hile ingine bado unaweza soma. Alafu jo, ukisipo isoma fiti, inakujanga kama hii ya sheria. Okay. Wewe mara mwisho kusoma katiba ilikuwa lini? Mara mwisho. Sahi tuko mwezi wa 3 2022. Mwisho nikikumbuka, ilikuwa 2020. Tukifunga deck. Nilikuwa far by the way hiyo day. Kumaanisha sasa yuko kutu mbaya. Sasa hii nimefinya biji, unaona hii hapa nje ukisema ni hizi skate hizi mazi. Watatuchukia lakini bado jo tunawasoma. Ndio maana yake sasa. Sasa wewe hebu nikuulize. Wewe tangu uanze kudate, kwanza ulianza kudate lini? Mara kwanza kabisa kudate, ule date ilikuwa miaka ngapi? Kudate. Siwezi kudanganya. Wakati nilimaliza gia ine hivi. Na hivyo ndio nilijilegalize sasa. Nilijilegalize. Kumbe nilipata kumbe hata kidato ilikuwa imenifunga. Okay. Sawa, si mbaya. Na tangu wanze sasa hiyo kudate. Umedate mademo ngapi? Kadhaa. Hata nikianza kujitokeza saa hii. Ndakuwa najiuza walai. Yaani wacha tu nifinye bijo lakini wananitimba. Lakini bado tuko na swali moja ya mwisho. Ukiwa na demu yako, ukitaka kuulizia katiba, unizauliza aje kwa vitendo? Kidogo unajua katiba, galde mkwanza unajua unamuonyesha tu kwa vitendo maze. Nakambi unajua aje, we ni mrembo. Lakini siwezi kudanganya zaidi ya venye nadai. Je, we ni galde, tunda langu wewe. Sasa kama ni hivo, sunajua tu venye kunaendaga. Na uogopi kama unazakuwa na demu labda, alafu jamaa toke huko mwenye kwa na adresi. Sasa hapa ndio unakujanga mali na ambianga wase. Unaona ukipata galdem amekunoki ama galdem amekunoki, sasa ile design umemwattract, umemapproach alafu nikaa na jipa. Kitu ya kwanza muoji uone anaweza ama hawezi juu. Kama anaweza ni kitu kaa kumaanisha, naweza mwambia usichangeni, baadaye ukiona nimekuapproach day one alafu unapata kumbe umsali ni approaching day one. Kumbe kuna kale ka side kaa kikasol chika ka side chick. Sasa unajua unafaa unamleta kwa free in case of such thing. Sasa bado unapata si rahisi upate galdem kaa huyo. But unapata sasa unaamua maybe tabia yake na ule wewe umepata ukinatofautisha kiharaka haraka. Hata kichoma kanda wakati umepata huyo. Haina noma. Okay, haina shida. Namwambia yeye ndio route ya life. Okay. Kwa hiyo umempea chance anaweza ji free aenda pale mbele ama. Okay na. Ni nini naweza fanya wachane na dem? Vitu mom. In fact zinakuanga vitu fani. Unapata galdem of respect. Maybe ulipatana na yeye kwa situation fulani. Hiyo sawa, hassle zimeshika. Sawa vitu mob alafu unapata inajipa. Lakini sasa hassle inaenda chini na sasa unamsoma. Unamdelete tu juu unaona kumbe maybe ameonana na wase fulani wanacheza kaa pale nyumbani hapo hivyo. Okay. Namwambia kama umeona ni ngori naweza safisha tu juu yenyewe. Route ni yetu yote. Haina noma bro. Okay. Haina noma. Okay, thanks wase. It's been our time with the umesema jana kwanza ni? Bryant. It's been our time with Bryan. Thank you for viewing. Keep subscribing, keep commenting, keep liking and share.